Ja, wie du vor tut dein Feed. Serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta imeangalia sana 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 wafanyikazi hawa wa jua kali na ikasema kuwa kweli wako na taaluma, wako na skill, wako na idea, ile kitu wanakosa ni capital. Na kupitia shirika la Micro and Small Enterprise Authority tumetenga shilingi milioni 650 kama seed capital ya Small and Micro Enterprise Fund ambayo itakuwa ikikopeshwa nyinyi wafanyikazi wadogo kwa riba dogo sana sana sana. Na hiyo uzuri wa hiyo fund haitahitaji kitu inaitwa collateral. Ni nyinyi tu mnaangaliwa kama mko vikundi, uko na idea, unataka kufanya kazi gani na ukisha meet the basic requirements then utapata hiyo pesa, so that we give you that capital and that fund is now being rolled out.